siasa. Ni kawaida kwa kila binadamu kukimbia anapomuona nyoka, lakini wafahamu kuwa kuna wale ambao kuwepo kwa nyoka ni matumaini ya kuendelea na kazi. Ripota wetu Raquel Muigai alipatana na Elijah Kioko anayepata mapato yake kwa kuwatunza nyoka katika makavazi ya Nairobi. Hii hapa taarifa yake. Tangu enzi za jadi, nyoka anaponekana mishipa ya binadamu huguswa kwa namna moja au nyingine. Hata hivyo, nyoka huyo mmoja anaponekana kuwa na uhusiano wa namna yoyote na binadamu huibua maswali mengi, na hilo ndilo Elijah Kioko analofahamu vyema, kwani amekuwa mkuruba wa viumbe hawa. Wakati mwingi huonekana akiwa ametulia kama huyu hapa, lakini licha ya kutulia kimya hakosi ujanja wake. Ukitaka kushika python mpaka utumie mkono. Hakuna kutumia hiyo grab stick. Unatumia mkono kwa sababu ako na nguvu. Kama kuna mwenzako anaweza kusaidia wewe. Ana squeezed, anakufunja vunja, anakumeza. Kama kazi yoyote ile, Kioko huanza siku yake mapema. Wajibu wake wa kwanza ukiwa ni kuhakikisha kuwa nyoka wote wako katika vyumba vyao na katika hali sawa. Ni kazi inayohitaji kutekelezwa masaa ya asubuhi wakati wa baridi, kwani wakati huo nyoka hawa huwa na uvivu. Hata hivyo, sio sababu kuu ya kumfanya Kioko kutojihadhari na sumu kutoka marafiki wake wasio wa kawaida. Nafaa miwani kwa sababu huyu ni red spit cobra, anatema mate na anauma. Na anatema mate kama 10 mita. Unatakiwa uwe mbali kwa 10 mita. Na lazima nitumie graph stick kwa sababu huwezi pereka mkono umushike. Lazima tutumie graph stick kushika arabu ushike na mkono. Kwa miaka 27 ambayo amefanya kazi hiyo, Kioko hajapata kumwa na nyoka hata mmoja. Kinyume na wanavyofikiria wengi, baadhi ya nyoka hawa katika makavazi ya Nairobi bado wanasumu. Wengi wao wakiwa ni kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, wengine ni wa kigeni. Lakini iwapo utapata kuumwa na mmoja, makavazi haya yana dawa za kupambana na sumu hiyo. Japokuwa Kioko amefanya kazi kwa siku nyingi, ilikuwa changamoto alipoitanguliza. Unaota usiku ukiwa na umwa na nyoka, unaota ukiwa na kimbizana na unakimbizana na nyoka. Namna hiyo. Lazima uwe na uoga tena wote usiku ukisasoya mpaka upitie mambo magumu. Mapenzi yake kwa wanyama ndiyo iliyomwezesha kuendelea na kazi hiyo, mvuto aliofuatilia kutoka utotoni hadi sasa na iliyoleta changamoto zake pia. Watu anaongopa wewe ni kama uko peke yako. Si unaona sasa nikitoa sasa mnatoroka, mnaniacha sasa. Mwataki mimi na wengine, wataki kuongea na mimi, wataki nikae karibu nao. Sasa kitu kama hiyo. Kioko amepata nafasi ya kuwahusisha wanawe katika kazi yake. La zaidi ni kuwa kati ya takriban nyoka 100 katika makavazi haya, Kioko ana nyoka mpendaye zaidi ya wale wengine. Royal Bopa alikuwa nyoka very smart, naye ni malitati. Yeye kuangi naye haumi na hafanyi chochote. Tena kuna mawazo, kuna wewe ukimwangalia unapenda. Na kwa baadhi ni eneo linalowavutia wageni wa nje na ndani, Kioko akiwa ni mshauri kwa kiwango chake. Nyoka huyu ni mmoja wa nyoka takriban 100 katika makavazi haya ya Nairobi. Lakini licha ya mnyama huyu kuwa adui mkubwa wa binadamu, Elijah Kioko amewafanya na kuwa marafiki wa dhati. Marafiki wanaomsaidia kupata mapato yake ya kila siku. Raquel Muigai, KTN News, Nairobi. This is KTN News.